بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، كشفت منجية ليلة نصف شعبان كونجين إليه السيكو نكشف سبوي إن أكواني تاريك من التانو نصف شعبان na hadithi nyingi sana imeelezwa kuonesha utukufu wa siku hii wa adhimu wake, ambazo hadithi hizo zilizodhoofishwa sana, hakuna hadithi zilizokuwa sahihi, ambayo ni hadithi moja muhimu sana hii, na hii dalili ya kuonesha kwamba usiku wa kuamkia tarehe 15 Shaaban ni siku tukufu sana, usiku ule kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Hadithi hii imesahihishwa na watu wa ilmu ya hadithi kwa ujumla. Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sasala na nukulu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna Allaha la yattali'u laylata nisfi Shaaban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrik au mushahin. Na hadithi hii bimaana kwamba usiku wa Lailatul Shaaban, Lailatul Nisfu Shaaban, usiku huu Mwenyezi Mungu anateremka na kuwatazama katika Lailatul Nisfu Shaaban kwa watu umma wake wote walioamini, bijamii khalqihi, kwa umma wake wote anaghufiria dhambi zao, ila isipokuwa aina mbili, ila limushrik au mushahin. Na yote alimshirikisha Mwenyezi Mungu, anaamini kwamba miungu mingine ni bora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumshirikisha au kwa kumkataa Allah kabisa na kuamini miungu yao anayotaka, hawa hapati ghufran, maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Au mushahin, na mushahin hapa kusudio ni kwamba ameshahna, maana yake kuchaji, full charge, kutia chaji kamili, bimaana au shahna wanatumia kwamba kuwepo su tafahum baina ya watu, kutokusikizana, ugomvi, na ikawa mtu amemnunia mwenziwe bali amemghadhibikia na kuto kumsemeza, inapita miezi, inapita miaka, wengine wasemezani. Watu wa aina hii hawapati maghfira Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa hadithi sahihi kabisa. Na huu usiku muhimu sana, Lailat Nisfu Shaaban, usiku ambao Mwenyezi Mungu ameukirimu kwa kujalia watu wafanye ibada zaidi kama wanaofanya siku zote. Hakuna ibada maalumu kwa ajili ya siku hiyo tu, au dua maalumu, lakini isipokuwa dua maathur zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba chochote unachokitaka moyoni mwako. Yaani inakuwa dua kama ile inatoka kwa ikhlas. Lakini kitu muhimu, Allah Allah jamaa, mtu isipite usiku huu mpaka juma kuamkia asubuhi ya tarehe 15 ikawa bado ana undani na mwenziwe. Ashah, ila mushrik, mushrik hayupo katika hesabu, mtoe nje kabisa, huyo sio muumini. Na wa pili mushahin, ambayo hili jambo kubwa sana, tukichukua mfano Mwenyezi Mungu namna gani anavyoeleza katika hadithi al-Ifk katika sura Nur. Mwenyezi Mungu anasema, falyafu waliyasfahu, wasamehe na wasahau, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi Mwenyezi Mungu kughufirieni. Na ili kuja katika kisa cha Abu Bakar Siddiq kwa mwanawe kusingiziwa, Bibi Aisha, mpaka Mwenyezi Mungu akaleta aya hii kumwambia Abu Bakar, msiape kuwazuilia wale mlikuwa mkiwapa riziki wale hali maskini katika jamaa zenu, ukawazuilia kwa ajili ya nini? Wanao wameingia katika kuzungumza kisa hichi cha Bibi Aisha, kumtukana mtoto wako wa kike, kuleta kuingia katika hadithi ya wanaozungumza wanafiki na ukawa miongoni mwao kusapoti jambo hilo. Ni jambo la bila shaka, mzee yote atakasirika na mtu, bali msaada tazuia. Mimi ninamsaidia mtu halafu anamsema mwanangu kwa ubaya kwamba amefanya jambo kadha kadha, ile jambo
Nilimkera sana Abubakar Siddiq, lakini Mwenyezi Mungu anataka kumwambia kwamba msiape na mwache kuweka undani, msamehe. Faliafu waliaswahu, halafu Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama anavyosema baadhi ya mashehe kwamba sijaona wakati aya iliyokuwa inanishtua katika moyo wangu na kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu na rehma zake juu ya waja wake kama aya hii. Binadamu anamkosa binadamu mwenziwe, anakuja Mwenyezi Mungu anapatanisha kwamba msamehe huyu na mimi nitakufiria dhambi zako. Hili jambo kubwa. Faliafu waliasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ampende kukufirieni mola wenu. Umetokezea kisa mukhasama baina Umar na Abubakar Siddiq. Alipandisha kidogo sauti, anaelezea Abu Darda hadithi hii kwamba Abubakar na Umar walikuwa wanazungumza. Abubakar akamghadhibisha Umar, akaondoka mbio kile zake, na huko anamfuata Abubakar Siddiq amsamehe. Amekataa huko, anamfuata mpaka akaenda akamfungia mlango, hakumjibu kwa kukubali kumsamehe Abubakar. Abubakar Siddiq akatoka mbio kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Darda, wa nahnu indahu, na sisi tuko kwake. Naam. Anasema kaja Abubakar, na huko amekamata upande wa nguo yake, amekamata mkononi mpaka sehemu ya miguu, mpaka magoti yanaonekana, na hii dalili kwamba alikuwa akenda mbio kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Halile akasema, huyu ama sahibukum faqad ghamar, huyu ana jambo moyoni, huyu kuna jambo limemkera hata kuja kwa spidi. Anamjua sahibi yake umri wote huu. Akaja akasalim, akasema ilikuwa baina yangu mimi na Ibn Khattab shay fa asiratu ilayhi, nimemtolea ukali, nikasema maneno basi, alafu kisha soma na jimtu, nikajuta, nikamwomba niaghfir li, ansamehe, akakataa. Fa akbal alayhi, fa halafu anasema faaba ala alayya, amenikatalia. Kwa hivyo nimekuja kwako ya Rasulullah, yaghfirullahu laka ya Abubakar, yaghfirullahu laka ya Abubakar, yaghfirullahu laka ya Abubakar. Haya ndio maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hajajali kabisa kukasirika kwa Umar, kwa utukufu wa Abubakar mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo alimwombea dua mara tatu, Mwenyezi Mungu akughufirie Abubakar, Mwenyezi Mungu akughufirie, yani achana na Abu Umar, Mwenyezi Mungu inshallah atakufirie Abubakar. Tizama, baada kusikia maneno haya Umar alijuta sana, akaja nyumbani kwa Abubakar Siddiq, akamuuliza Abubakar yupo? Akaambu hayupo. Akajua yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda zake mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale basi Abubakar mbio mbio akakimbilia, akaenda kupiga magoti chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wallahi ana kuntu adhlam, alijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atamtolea ukali Umar. Kwa namna gani nyinyi nyote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi nilipokuwa ninakwambia ni kuhusu habari ya dini, nyote mlinikataa kwanza, mkanipinga, isipokuwa Abubakar tu moja kwa moja kasema sadaqtu. Basi hapa kaonesha manzila utukufu wa Abubakar kwa mbele ya masahaba na mbele kwa Mwenyezi Mungu, namna gani huyu mtu aliko. Anasema nyote nyinyi mlinipinga, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta wa qala Abubakar sadaqta, nyote mlisema mwongo, lakini Abubakar peke yake alikubali moja kwa moja, akawa ananipoza moyo kwa nafsi yake na mali yake alikuwa akinipa. Hal fahal antum tarikuna li sahibi, mtamwacha rafiki yangu huyo? Mtamwacha? Tafadhalini, msimkere, msimuudhi. Ikawa baada siku ile kila mmoja alijua manzila ya Abubakar, cheo chake mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaogopa. Na Abubakar Siddiq alikwenda kwa Mtume akamwambia, ana mimi ndio nilomdhulumu, mimi ndio nilomdhulumu, kabla hajaanza kumshambulia Umar. Basi tazama watu masahaba walipokuwa wanapendana wakisameheana. Na katika usiku huu, kama nilivyosema, fadhila zake thabita katika riwaya mbalimbali kwamba usiku una utukufu wake. Ama kuhusu saumu, kuna kauli kwa wengi za hadithi zilizotoka masahaba wengi,
wamedhaafisha hadithi ya kufunga tarehe hii, ila kwa mtu ambaye alizoea kusubu kufunga 13, 14, 15 au kiangukia katika Jumatatu Alhamisi, au kwamba tangu hapa anapenda kusoma lakini sio lengo, kwa sababu hii 15 Shaaban mchana wake una somo yake kama somo Arafa au somo ya Ashura au somo ya. Ikiwa funga yake anafunga kwa sababu moja katika siku ambazo Mtume sala salam alikuwa akipenda kufunga mwezi wa Shaaban zaidi kuliko miezi yote, isipokuwa alikuwa hakamilishi tu. Kwa hivyo anaweza kufunga, lakini kwa nia ikiwa ni kwa sababu ni 15 Shaaban, isha 15 Shaaban, kwa hivyo hii kidogo ina kauli kwa maulama. Kwa hivyo tujitahidini katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana na kusali kiamu leli kwa wingi, kuomba dua kwa wingi usiku wa kuamkia tarehe 15. Asa Mwenyezi Mungu akatutia katika listi ya wenye kughufiriwa, na muhimu kwamba ajitahidi. Hiyo ni indhari kubwa kwa kila alikuwa kaweka moyoni bado jambo na mwenziwe ndugu yake kwa makosa madogo madogo, hata ikiwa makubwa. Kuna makosa mengine kweli hayaghufiriki. Mtu ambaye kakuharibia nyumba yako, mtu ambaye kafanya mambo maovu makubwa, hata Mwenyezi Mungu kaghadhibika naye, huyo mtu sio tena wewe kwenda kujidhalilisha mbele yake, lakini makosa madogo madogo, kusemana, kugombana, huyo mtu kamdhulumu kwa jambo dogo, hivi mengine mengi anaweza kusameheka. Ukitizama mwenye kulipa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani kinakufanyia usimsamehe Muislamu mwenzio? Ni wakati wa kugeuza peji, kugeuza kurasa na kufungua hisabu mpya baina yako na Mola wako, hisabu isiyokuwa na lolote katika moyo wako, katika juu ya Uislamu wenzako na ndugu zako. Safisha nia yako, samehe wenzako, mzukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, tekeleza ibada zako kwa usoro, kwa njia iliyokuwa ya ukamilifu kabisa kwa mujibu wa jitihada yako. Muombe Mwenyezi Mungu sana, na Mwenyezi Mungu muombe pia atuepushe na balaa zilizokuwepo na maradhi yaliyokuwepo, na waponeshe kila ugonjwa wetu. Huu ni wakati wa kuomba dua na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hasa Mwenyezi Mungu akabadilisha hali yetu ikawa hali iliyokuwa bora zaidi kuliko hivi tulionayo. وبهذا الله أعلم.